tukumbio kuona kwamba tumejitayarisha vyema kwa mwaka ujao. Na juzi waliorodhesha kaunti yetu ya Kilifi eti mwaka ujao kutakuwa na rapsha Kilifi kwa sababu ya uchaguzi. Ikiwa uchaguzi utakuwa uhuru wa haki na kweli, kwa nini watu wa Kilifi wapigane? Wanapanga nini hawa mabwana? Wakituambia kwamba Kilifi kuna uwezekano kuwe na mchafuko. Maana kwani matatengeza nani? Saa hii wameanza sasa kuleta visababu kwa sababu wanataka kujaza vifaru vya vita ndani ya Kilifi mwaka ujao wakati wa uchaguzi. Tunataka tuambie watu wa Kilifi ni amani. Tumefanya chaguzi nyingi na amani. Lakini kia kuna kitu ambacho wanataka kukifanya na wametuorodhesha kwamba Kilifi eti ni pahala kutakuwa na ghasia za uchaguzi, watuambie ni sababu gani wanasema hivyo. Manake sisi tutaamka na tukapige kura. Kwa hivyo tunataka tuambie serikali ya Jubilee kwamba Kilifi ya leo si ile Kilifi ya zamani. Pwani ya leo si ile pwani ya zamani. Ile pwani hati watu wamekaa wanangoja sijui madafu yanguke. Ile pwani imepitwa na wakati. Si tunaparaga mnazi tunatafuta madafu kule juu. Ndio maana tunasema sisi hatupishi tena mwenye nguvu. Hati mwenye nguvu mpishe. Sisi tunasema mwenye nguvu unastedi naye. Hiyo ndio tutafanya. Wakisema ati ukichengwa tulia, sisi hatusemi ukitengwa tulia ba. Hatutatulia. Tutabanana hapa hapa mpaka tuchukue mpira wetu. Ndio. Hiyo ndo pwani ya sasa.